a story about. Is this your story? Is this your story? Should we count it as your story? No, not immediately. No, this is not my story. Okay. I've not been into torture chambers. Okay. So, unaulizwa, usangiswa uko ndani. Unaulizwa, muliba na nani? Mm-hmm. And mimi hata sikuiba, nilikuwa peke yangu, nilipo. Tunakuleza kijana. Uliba? Na nani? Oh, nilikuwa peke yangu, nini. Alafu nachukua kengele. Banaweka kwa plies. Unajua plies? Pliers. Pliers, hii. Alafu, unaulizwa mara mwisho. Uliba, oh, nilikuwa. Inafinywa paka unataja jina ya watu hawakuwa. Cynthia Koinange, Cynthia Koinange, Koinange, Dixon, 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 Utieno. T-boy. T-boy, T-boy, T-boy. Yarekero, wale nchumanga. Hey, alafu nasema. Unachili unasema, he? Sa umesema mulikuwa na nana. Hata uwezi kumbuka. Kuna kitu mbaya ukifinywa. Bolai. Bolai. In Latin. Bolai, scrotomai. Scrotomai. That is balls and scrotum together in Latin. Bolai, scrotomai. Yeah, I go with the best, man. It's the Hot Breakfast with Jeff and Jelano.